ni mwenzangu Gideon Maina. Moja kwa moja tuzamie hili ambapo vifo zaidi vimeripotiwa saa 24 zilizopita katika kaunti za kaskazini mwa bonde, wakati serikali ikiendelea operesheni ya kuwafurusha majangili katika kaunti sita. Polisi mmoja wa akiba wa KPR ni miongoni mwa watu watatu waliouawa huko Samburu, huko katika kaunti jirani ya Isiolo kukishuhudiwa shambulizi la wafugaji hapo jana. Wenyeji wa maeneo yaliyoathiriwa wanailaumu serikali kwa kushindwa na jukumu lake la kuhakikisha amani inashuhudiwa. Huku kukiwa na operesheni inayoendelea kuwafurusha majangili katika maeneo ambayo yameorodheshwa na serikali kuwa hatari katika kaunti za Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Laikipia na Samburu, inaonekana majangili hao hawatishi kamwe. Watu watatu waliuawa katika sehemu ya kulisha mifugo ya Mlango, kaunti ya Isiolo, huku ngamia 200 wakiibwa. Majangili waliojihami kwa bunduki wamedaiwa kuwapiga risasi wafugaji hao, mmoja wao akiwa askari wa akiba kutoka KPR ambaye silaha yake aina ya G3 pia iliibwa. Ile amri ya rais ya kusema ya kwamba anabambana na uhalifu pamoja na waziri wa ndani wa usalama, sisi hatuoni. So isikuwe ni empty rhetoric ama ikuwe political statement, we need action because hii Isiolo County ile kitu imejaza ni wajane na wayatima kutokana na vifo ya kiholela holela. So we want to need to put to stop to this. Since operation sisi hatuoni, then and the county government of Isiolo haitusaidi. Wale maaskari wenye wako hapa actually waondoke tu. I don't know kama wana deal na robberies only. Tangu mwaka huu uanze, watu 10 wameuawa katika sehemu hii ya malisho. Amri yangu bado ona kitu kama hitu. Mahali kwa serikali kila suku watu 5, watu 6 na hakuna hatia wameshukuliwa. Kwingineko watu wengine watatu waliuawa baada ya majangili wanaoaminika kutoka sehemu ya Pokot kuvamia kijiji cha Dikiri kilichoko divisheni ya Malaso katika kaunti ya Samburu, huku wakipuuzilia mbali marufuku ya kutoka nje wakati wa usiku. Majangili hao waliiba mbuzi 30. Kuta mbuzi, hakuna mbuzi, zina mbuzi moja na yote zimeenda. Hii mbuzi imechukuliwa hapa saa 5 ambayo ilikuwa ni mapema sana. Na hakuna mtu anakubaliwa hata kutembea kwa hii barabara, na Pokot wanatembea ndani ya manyata yetu. Tunaomba serikali ifanye haki. Sasa tulikuwa tunalia. Watu wetu wanauliwa kila siku, mbuzi yetu inaenda kila wakati, na nilisikia hao watu wanakuja kutusunguka hapa operation ya nini? Shida ile ambayo iko hapa ni hii kavyo ambayo inaanza 5. Na hao maafisa ambao wameweza kutumwa kufanya hiyo shughuli ya kafyu haongefuata kuwa kwa hiyo town kufukuza walevi. Hawakutumwa huko wafukuze walevi town ama kuanza kukulia watu. Maana kama unashikwa huko, unaambiwa utoe kitu kidogo ndio uweze kuachiliwa. Na sababu kuu ya hiyo kafyu haikuja kujua papa singine, ilikuja hapa juu ya mabadings ambao wanatusumbua sana. Kutokana na hayo, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amesisitiza kuwa serikali itaendelea kupambana na majangili hao. Kwa hivyo tunaomba wale wanalalamika askari wameenda kule ama wamedeploy, wale wana silaha mbaya wanaumiza watu, security we cannot compromise. Operation hiyo inaendelea katika kaunti sita ambazo zimetajwa kuwa hatari. Alimanzu, KTN News. Na mtazamaji, vile vile pia watu watatu